Arusha Pride. Wakufunzi ambao ndio ninyi tunawatarajia mtakao kupatikana kutoka hapa baada ya mafunzo haya, tunawatarajia mtakwenda kuwafundisha wenzenu wale ambao umewaacha kule vituoni namna ya kufanya uchunguzi unaohusiana na masuala ya fedha kwa maana ya financial investigation, pamoja na matumizi ya vifaa vya kiuchunguzi kwa maana kwamba electronic devices katika kusanya na kupata ushahidi, mathalan wakati wa kufanya uhakiki wa mali za viongozi ambayo ni kati ya shughuli ambazo tunazifanya sisi watu wa secretariat. Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebaba. Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma nchini imetoa mafunzo kwa maafisa wake wa uchunguzi yatakayowasaidia kufanya uchunguzi wa mali za viongozi wa umma vizuri kama sheria inavyoelekeza. Mafunzo hayo yamelenga kuwajengea maafisa hao uwezo wa kuendana na mabadiliko ya teknolojia za kimtandao. Jina naitwa Sivangirwa Kalariwa Mwanges. Ni kamishna wa Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma. Lengo ya mafunzo haya ni kupanua tu uelewa wa wachunguzi wa sekretarieti. Naposema wafanyakazi wa sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, maana yake ni kwamba wao wanashughulikia au kusimamia maadili ya viongozi, ambayo ni pamoja na kuangalia mali walizonazo wakiulianisha na vipato wanavyovipata. Kama wanavyojua kwamba kila mwisho wa mwaka viongozi wa umma wao wanatoa matamko ya mali walizonazo. Sasa sisi kama secretariat huwa tuna jukumu la kuweza kupitia kuhakikisha kwamba zile walizotamka ndizo hizo walizonazo kule walipo, kwa maana kwamba wakati mwingine huwa na lazimu tunakwenda kule kwenye maeneo yao kuangalia hizo mali. Sasa katika uchunguzi huu ni kwa maana kwamba lengo ni kujaribu kuwapa uwezo wale wachunguzi watakapokwenda kule, wakiona ile mali aweze kuianisha na kile kiwango ambacho mtamkaji alikitamka kwenye tamko lake. Ndio, in fact jukumu letu ndio hilo, kwamba unapochunguza ni kujaribu kuianisha kile alichokisema, alichokijaza na kile ambacho tunakwenda kukiangalia. Sasa kuna inapotokea mtu akaonekana kwamba labda kile alichokijaza ni tofauti na kile ambacho kiuhalisia kitu, kunapokuwa na watu ambao wamekiuka hayo huwa tunawapeleka kwenye baraza la maadili. Labda moja sasa, kipi hasa mnakwenda kusisitiza? Tunaona katika taarifa mbalimbali kumekuwa na kidogo kukengeuka kwa baadhi ya watumishi, especially watumishi vijana. Labda mnalenga nini hasa na wito wenu ni nini hasa kwa watumishi hao ambao wana? Sisi taasisi inashughulika zaidi na viongozi, sio watumishi wote. Kwa hiyo ni kwamba sana sisi jukumu letu ni kuangalia wa viongozi kwamba wanatumia wanafanya kazi zao kwa maadili na kwa kuzingatia utawala wa sheria. Naitwa John Marco Kaole. Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma imepewa jukumu la kufanya uchunguzi wa awali wa kina wa malalamiko yanayojitokeza dhidi ya viongozi wa umma. Haya malalamiko yanaweza katoka kwa wananchi au yakatokana na zile fomu ambazo wanajaza kila mwaka. Na tunaposema uchunguzi wa awali ni kwamba hauishii kwetu. Tukishakamilisha, kama kuna hoja za kutosha, maana yake zinapelekwa kwenye baraza la maadili. Sasa hili baraza la maadili ni chombo kingine cha juu zaidi ambacho kinafanya kazi kwa maana ya kuwahoji. Sasa Secretariat ya maadili ya viongozi wao inasimama upande mmoja kama ndio washtaki, na wale viongozi ambao wanatuhumiwa ndio wanakuwa washtakiwa, wanajitetea. Ndio utaratibu tunaofanya. Labda nirudi kwenye swali la msingi kwamba ni wangapi ambao tumebaini labda kukiuka. Kwa maana wale ambao wanafikishwa baraza la maadili ni wachache. Inawezekana labda hata isifike 1%. Na inapofika kwenye baraza la maadili, Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma inakuwa haina mamlaka tena na hilo swala. Wanachofanya baraza la maadili, wanatoa tu mapendekezo kwa kamishna, yale mapendekezo yanakwenda kwenye mamlaka za nidhamu za wale viongozi. Zile mamlaka ndio ambazo zinachukua hatua. za hali mapendekezo ambayo yametolewa na baraza la maadili. Kwa upande wa fomu hizi, manake ndio ambao unauliza kwamba kuna masuala labda mshahara na nini. Zile fomu zikishapokelewa huwa zinachambuliwa. Zikishachambuliwa sasa tunabainisha kama kuna vihatarishi vyovyote vya ukiukwaji wa maadili. Sasa hivi vihatarishi vinategemea, sio kwamba vihatarishi vyote lazima mtu afikishwe baraza la maadili. Mengine anaweza akawa ni makosa kawaida ya mtu kujisahau namna ya kujaza fomu. Kwa mfano anaambiwa ajaze mshahara wa mwaka, yeye anaweza akakuta mwingine amejisahau kujaza mshahara wa mwezi. Inapotokea vitu kama hivyo, maana yake kamishna wa maadili anamwagiza huyu kiongozi kurekebisha tamko lake, na haya ndio mengi. Yale machache ambayo ni kama 2% ndio ambayo mara nyingi sasa inakwenda kwenye uhakiki ili kudhibitisha zaidi. Na tunapothibitisha, wakati mwingine unaweza kukuta vile vile ni makosa ya kujisahau au kutoelewa namna ya kujaza zile fomu za tamko na rasilimali ya madeni. Kwa hiyo nao vile vile wanaambiwa warekebishe, lakini kukiwa na hoja za msingi kabisa ndipo ambapo wanafikishwa kwenye baraza. Lakini wakumbushe au niwaeleweshe tu kwamba kwa mwaka 2016 kulikuwa na mabadiliko ya sheria, tukawa tunadili zaidi na swala la mgongano wa maslahi. Kwenye hizi kanuni ambazo zilitungwa 2016 zimempa mamlaka kamishna ya kuwashauri hawa viongozi. Kwa hiyo mara nyingi sana wale viongozi wanashauriwa, lakini vile vile na mamlaka zao zinashauriwa namna ya kuzuia mgongano wa maslahi usitokee miongoni mwa shughuli ambazo wanazifanya viongozi wa umma na zile za kwa binafsi. Kwa hiyo ndio ambazo hatua zinazochukuliwa. Leo na maafisa ngapi na kupitia maafisa hawa mnaamini wataenda kutoa mafunzo kwa maafisa ngapi wengine ili watekeleze majukumu yao kwa weledi zaidi? Tuna takribani maafisa 30, kwa maana tuna kanda kama 8 na wametoka maafisa watatu, na makao makuu umetoa maafisa wengine hawa ambao wanafanya sasa kundi hilo leo na maafisa 30. Na maafisa wa secretariat kwa ujumla wao wako kama 180. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wakishafundishwa hapa sasa kazi yao kubwa ni kwenda kuwafundisha wale wenzao ambao wamebakia vituoni namna ya kufanya uchunguzi wa masuala ya kifedha pamoja na huu uchunguzi wa kimtandao, kwa sababu mabadiliko ya teknolojia yamejitokeza. Okay. Kwa majina naitwa Gideon Mofiri, ni afisa uchunguzi kutoka idara ya usimamizi wa maadili makao makuu Dodoma. Kabla ya mafunzo haya ambayo tunaenda kuyafanya leo, tumekuwa tukitekeleza majukumu yetu hasa ya kiuchunguzi katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya fedha, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kulingana na wakati uliokuwepo kwa wakati huo. Lakini kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia na kutokea kukua kwa masuala ya fedha, sasa fedha zinaenda katika masuala ya kimtandao, ndio maana kama taasisi kaona kuna umuhimu wa kutujengea uwezo katika maeneo hayo ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zetu za kiuchunguzi tunazokuwa tukizifanya kwa ajili ya kusimamia tabia na mienendo ya viongozi tunazifanya kwa weledi zaidi. Na hasa hilo ndilo lengo kubwa la haya mafunzo ambayo tunaenda kuyafanya kuanzia leo, mafunzo ambayo yatachukua muda wa wiki nzima. Naamini baada ya mafunzo haya tutajengea uwezo na utekelezaji wa majukumu yetu utaongezeka zaidi kuliko ambavyo kabla tulikuwa tujapewa mafunzo haya. Ambayo inasimamia tabia na mienendo ya viongozi kaona kuna umuhimu wa kutujengea uwezo watumishi wa taasisi hii ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu haya ipasavyo ili tuweze kuisaidia serikali katika maeneo mbalimbali ambayo kumekuwa na upotevu kwa masuala ya fedha. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1 kuna maduka ya biashara, namba 2 ofisi za taasisi mbalimbali, na namba 3 ndo hoteli yenyewe. Sasa hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com. Simu 0747 705 090 na 0676 705 090.